By the time ilikuwa na reach week 2 na week 3, mambo ilikuwa tu iko sawa sababu football is a universal language, yeah? So ni demonstration kwanza unafanya, wakishafanya na ni watu wa sharp sana wanaelewa haraka haraka. Hata mimi akili yangu sasa hii inapiga vile nitaanzisha academy kuanzia wale wadogo, watoto ambao hawana uwezo wa kusikia. Tuanze academy yetu polepole, nianze kuwanacha, wazazi watoe wao wachezaji. Tuko na wachezaji wengi sana. Hata hapa kuna wachezaji wanaweza cheza premier, manake ni vile tu hawawezi zungumza, lakini wanaweza piga hii premier na wachezaji wengine ambao wanazungumza. Thina wito ni ati tutitu tura kuruhani ya mufiri ini. Adome maturo na giyo, oh, wana kenyururi. Na amu yao makono tra tutagiota kudha haka mufira.